Heshima kubwa kuwakaribisha ninyi nyote nyumbani mwa Bwana siku hii aliyoifanya Bwana, nasi tutaishangilia na kuifurahia. Hebu punga mkono wako pamoja nasi, alafu mpigie Mungu vigelegele vya shangwe. Haleluya. Ninayo heshima kubwa kuwaalika na kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya kipekee sana, ibada ya Morning Glory, lakini pia ni ibada ya mkutano mkubwa wa maombi. Na leo ni siku ya 39 katika siku 40 makumi tatu na kenda. Na tunamshukuru Mungu sana ambaye amekuwa pamoja nasi, ametuwezesha kwa pendo lake. Na kesho tutakuwa na ibada ya kipekee ya kuhitimisha maombi yetu ya siku 40 ambayo Mungu ametupa neema ya kuwepo katika nyumba ya Bwana. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie hongera kwa maombi ya siku 40 kabisa. Mungu wetu ametuonekania kwa namna kipekee na ya tofauti. Na mimi nitumie fursa hii kwa moyo wa heshima kubwa na kwa neema ya Mungu kuwakaribisha katika ibada ya kesho alfajiri, ibada ya kesho Morning Glory. Kuna watu ambao hawatapata nafasi ya kushiriki nasi jioni. Kwa hiyo nitaomba tu utapata nafasi ya kutoa sadaka yako na tutaomba pamoja na wewe, na baadaye utaondoka kwenda kazini. Na jioni ibada itaanza saa 12 kamili kesho. Naomba upange ratiba yako vizuri, kama nilivyosema tena ya kwamba katika ibada ile tunategemea kuwa na wachungaji zaidi ya 10, na tutahitimisha pia pale baadaye na sakramenti ya meza ya Bwana. Lakini tutatanguliwa na neno pamoja na maombi na kutoa sadaka yetu ya shukrani, na baadaye tutashiriki ibada ya sakramenti ya meza ya Bwana kwa wale waliojiandaa na walio tayari. Lakini pia tunategemea kuwa na wachungaji zaidi ya 10 kama ambavyo nimesema zaidi ya mara nyingi. Na katika ibada ile wachungaji watakao kuwepo ni pamoja na mchungaji Metili wa Msasani ambaye atatuongoza katika nyimbo. Ungepiga makofi mengi kabisa. Haleluya. Mchungaji Metili atatuongoza katika nyimbo za tenzi na kitabuni akishirikiana na praise team, na mtaona vipawa vilivyoko ndani ya watu. Huyo mchungaji anaimba balaa, sijawahi kuona kwenye maisha yangu mimi mtu kama huyo. Kwa hiyo mchungaji Metili atakuwa hapa na ataanza pamoja nasi ibada ile tangu saa 12. Kwa hiyo usikose kufika hapa. Lakini miongoni mwa wachungaji wengine watakao kuwa pamoja nasi ni pamoja na mchungaji ambaye pia ni msaidizi wa askofu wa jimbo la Mbeya, kanisa la Moravian kule Rungwe, Profesa Yona Mwambeta. Na
Mwambeta atahubiri jioni hii ya leo. Leo jioni ni zamu ya mchungaji Mwambeta kuhubiri. Kwa hiyo atahubiri hapa jioni ya leo. Lakini pia kesho Ijumaa mnenaji na mtoa mada na atakayesimama katika neno na kutuongoza kwenye maombi ni mchungaji Wilbrod Mastai, mchungaji wa usharika wa Kimara. Kwa hiyo sijawahi kuona mimi kwenye hiyo madhabahu watumishi hawa wapo alafu Mungu asionekane katikati ya watu. Najua Mungu atadhihirika. Hayo makofi hayatoshi. Ungempigia Mungu vigelegele vya shangwe. Haleluya. Na pia tutashirikiana pamoja na watumishi wengine na wachungaji, lakini mchungaji Dennis Kalipi kutoka Kongo, mtumishi wa Bwana ambaye amekuwa pamoja nasi, lakini pia ametubariki kwa neno la Bwana na ametoa unabii katika madhabahu hii. Mchungaji Kalipi ataondoka Jumatatu alfajiri ya saa 9, ataondoka na ndege ya alfajiri saa 9 kurudi nyumbani. Na ninatumia fursa hii kutoa wito wa kichungaji kwa watu ambao wana zawadi za ukarimu kwa ajili ya mchungaji. Atakuwepo hapa leo na kesho, na Jumapili atashiriki katika ibada ya Jumapili. Baada ya hapo ataenda kujiandaa kwa ajili ya kuruka na kuondoka hapa airport ya Tanzania, JK Nyerere Airport. Ataondoka na ndege ya saa 9 alfajiri Jumatatu. Kwa hivyo ninatumia fursa hii kumshukuru sana mchungaji Dennis Kalipi kwa namna ambavyo ameweza kusema nasi na ametoa neno la kinabii katika madhabahu hii. Mchungaji, nataka nikuhakikishie utakaporudi tutakupeleka kwenye sites mbalimbali. Utaona yale ambayo umeyapanda, maana Bwana atakuwa ametenda katikati ya watu wanaoamini kwamba atakaporudi mchungaji Kalipi watakuwa na muujiza wao. Toa unabii. Yaani huo ndio unabii wa kwako. Ya kwamba atakapokuja mchungaji Kalipi wakati mwingine utakuwa umefika mahali fulani. Wako wapi watu ambao wanatoa unabii pamoja nami? Mimi ni miongoni mwa hao, na nitakuonyesha mubashara yale ambayo Jehova atakuwa ametenda. Hebu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Kwa hivyo naomba ujiandae sana kwa ajili ya ibada ya kesho. Jiandae na sadaka unayosikia kutoka ndani, sadaka inayosema ndani ya moyo wako. Kila mara nimesema na hata leo ninasema tena, sadaka ni roho ya baraka inayosema ndani ya mtu. Sadaka inasema ndani. Kile ambacho unasikia kinachosema ndani ndio msukumo uliobeba baraka yako. Ujiandae kwa ajili ya kutoa sadaka yako ya shukrani kesho. Nitumie fursa hii kwa moyo wa heshima kumleta mtumishi wa Bwana. Na mtumishi huyu amekuwa baraka kweli, Engineer Goodluck Mushi, kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana. Na mimi nitamkaribisha mtumishi huyu kwa ajili ya usomi wa asubuhi ya leo. Haleluya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Basi fungua kitabu cha Ayubu. Ayubu mlango 42. Tutasoma ule mstari wa 10. Ayubu mlango 42 na ule mstari wa 10. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Isaya mlango 40 ule mstari wa 30 na 31. Isaya mlango 40, 30 na 31. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojea Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Inua mkono wako tumshukuru Mungu.
Baba katika jina la Yesu, ni asubuhi nyingine nzuri umetuketisha katika madhabahu yako e Bwana. Hakuna aliyefika hapa kwa uwezo wake. Kila mmoja e Bwana umemwamsha, na mahali popote pale alipo anayesikia sauti hii umemwamsha kwa neema yako e Bwana. El Shaddai, sema nasi asubuhi, tufundishe kama mwalimu mwema, kwa ajili ya utukufu wa jina lako tunaomba tukiamini. Amen. Ngempa Yesu makofi mengi mengi kama ishara ya kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tukiwa tunaendelea na yale ambayo Mungu anaendelea kutenda kwetu makubwa, tutazungumza mambo machache hapa kabla ya kwenda kuomba. Na kichwa kinachotuongoza katika wiki hii ambayo tunamalizia maombi haya ya siku 40 kinatuambia, ee nafsi yangu rudi rahani mwako. Ee nafsi yangu rudi rahani mwako. Na asubuhi ya leo kichwa ambacho kitatuongoza ni msimu mpya, new season. Msimu mpya, new season. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi yako inaporudi rahani, maana yake Mungu anakutangazia msimu mpya kwenye maisha yako. Nafsi yako inaporudi rahani, maana yake unatoka msimu fulani unaenda kwenye msimu mpya wa kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Na unapotoka msimu mmoja kwenda msimu mwingine wa kimaisha, kuna mambo mengi sana ambayo lazima yabadilike. Kuna mambo mengi sana ambayo lazima Mungu ayafanye. Kuna mambo mengi ambayo lazima wewe uyafanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa tumeona kwenye kitabu cha Ayubu mlango 42 ule mstari wa 10 ambapo Biblia inasema Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu. Ukiangalia maisha ya Ayubu kabla ya mstari wa 10, ukianzia ile mstari ya kwanza mlango wa kwanza, Ayubu alikuwa ni mtu mwenye mali nyingi sana. Ayubu alikuwa na vitu vingi sana kwenye maisha yake. Alikuwa ni tajiri mkubwa. Ayubu sio kwamba alikuwa muabudu Mungu. Biblia inatuambia kila jioni alikuwa akitoa sadaka, akiwa anasema yumkini watoto wangu wamemkufuru Mungu, yumkini watoto wangu wametenda mabaya. Lakini siku moja shetani akajihudhurisha naye mbele za Bwana, katikati ya wengi ambao walijihudhurisha katika uwepo wa Mungu. Shetani akaulizwa, umemwona rafiki yangu Ayubu? Shetani akamwambia Mungu, ni kwa sababu umemfunika, ni kwa sababu umempa mali, ziondoe mali uone kama ataendelea kukushikilia. Biblia inatuambia kwa siku moja kila kitu cha Ayubu kiliisha, lakini bado Ayubu akaendelea kushikilia msimamo wake, hakumwacha Mungu wake. Biblia inatuambia baada ya hapo shetani akarudi tena, akasema ni kwa sababu umemwachia afya yake, hebu gusa afya yake uone kama ataendelea kukutumikia. Biblia inatuambia shetani akaruhusiwa, akaondoka, akaenda akaipiga afya ya Ayubu, lakini aliambiwa ila roho yake uruhusi kugusa. Maana yake tunachotaka tujifunze kwanza asubuhi ni kwamba mwenye mamlaka na roho yako sio mwanadamu. Mwenye mamlaka na roho yako ni Mungu aliye hai peke yake. Hakuna mchawi, hakuna mganga ambaye anaweza akaiondoa roho yako. Hata akikukutishia mara ngapi, kama Mungu aliye hai hajakubaliana na hicho kitu, uwe na uhakika hakitatokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia lingine ambalo tunajifunza hapa la haraka nisiache kulisema ni kwamba kama shetani anaweza akaruhusiwa kuja kumjaribu Ayubu, basi hata magumu, hata mambo mabaya yakija, Mungu anahusika. Mungu lazima ameona wakati yanakuja. Mungu alijua kwamba yatakuja, lakini alijua wewe ni mkubwa kuliko linalokuja, ndio maana akaliruhusu lije kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona Mungu ameruhusu jambo kwenye maisha yako, alijakosea address,
liko mahali sahihi kabisa, limekuja kwa mtu sahihi ambaye ndani yake amebeba kitu sahihi ambacho ni majibu kwa kilichokuja. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Lakini akapita kwenye vipindi vigumu, watu wakamkataa, wakamnena vibaya, paka mke wake akamwambia mkufuru Mungu. Lakini katika haya yote Ayubu hakumkufuru Mungu wala hakumnena vibaya Mungu wake kwa kinywa chake wala moyoni mwake. Biblia inatuambia Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu. One day Mungu akaannounce new season kwenye maisha ya Ayubu. Ile season ambayo ilikuwa imepita ya aibu, ya kulala kwenye majivu, Bwana aliyegeuza siku moja aliyosema, Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu. Maisha ya Ayubu yakawa tofauti na aliyokuwa mwanzo. Biblia inatuambia na Mungu akampa double double. Nataka nikuambie, a new season is the season of double touch anointing. Ni kipindi ambacho Mungu hawezi akakuacha kama ulivyokuwa. Hata kama kuna mahali ulipanda alafu ukashuka, uwe na uhakika akirudisha nafsi yako kwenye raha yake ni double double. Kama ulikuwa position 1, atakupeleka position ya pili yake, ya tatu yake, kwa sababu yeye Mungu akiugeuza uteka wako, anapogeuza uteka, hageuzi uteka kwa one step, is more than one step. Na ndio maana hata praise mkiwa mnaimba, kuna wimbo moja tunasema hatua hatua. Usiimbe hatua moja zaidi, usimlimit Mungu, mwambie hatua mbele zaidi. Haijalishi ni moja au ni mbili au ni tatu, e Bwana, lakini ziwe ni hatua mbele zaidi. Pigie Yesu makofi kama mnanielewa asubuhi ya leo kanisa, haleluya. Mgeukie jirani yako, mwambie Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu. Unajua watumishi, Bwana akaugeuza maana yake upside down. Kilichokuwa kinaonekana juu kikafukiwa, alafu kilichokuja juu ni two times. Kwa wale waliokuwa na mjua Ayubu, wale wale waliomwona Ayubu wakati anashuka, ndio hawa waliomwona Ayubu akiwa amebarikiwa double double. Na mimi nataka nikwambie, hawa waliokuwa nakuona ukiwa unatembea kwenye maisha fulani ya msukosuko, maisha fulani ambayo sio mepesi, ukayumba na wakajua kabisa umeyumba, nataka nikwambie the same person ndio watakao kuona ukiwa kwenye double touch anointing. Na wao watajua ya kwamba kuna kitu kimetokea kwa huyu mtu. Kanisa, haleluya. Jamani washindi, tungempa Yesu makofi asubuhi ya leo. Msimu mpya unapokuja kwenye maisha, mojawapo ya ambalo Bwana atalifanya kwenye maisha yetu, atakubadilishia watu. Bwana atakubadilishia watu, atakubadilishia marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakubadilishia watu, atakubadilishia marafiki kwenye maisha yako. Lakini kama ni mume au ni mke wako wa ndoa, remain constant. Yeye habadiliki. Pigieni Yesu makofi kama mmenielewa hapo. Unajua wakati naandika hii statement hapa, Mungu akaniambia NB not. Kama ni mume au ni mke wa ndoa, yeye ana remain constant like SI unity. Yeye habadiliki, anabaki kuwa, kwa sababu yeye ni mtu ambaye unatakiwa umove naye every season. Ukipanda ukishuka yumo, ukipanda tena yumo, ukishuka kidogo yumo. Lakini sisi tunachojua, Mungu anapoenda kukupandisha ni wakati ambayo ni utukufu hadi utukufu, ni utukufu hadi utukufu, yeye yumo. Sasa nachotaka kukuambia, kuna watu ambao kwenye maisha yako a new season hawakufai tena, kwa sababu ulibeba nao season iliyopita, na kuna mahali walikwama, kuna mahali ulikwama na wao wakakwama hapo hapo. Mungu hawezi akakupa watu hao hao. Mungu atakuinulia watu wengine ambao wanaelewa season yako ilivyo, watu ambao wanaweza wakaendana na speed yako. Na mjanielewa, tumishi wa Mungu anayeitwa Gideon kwenye Waamuzi 7 alikuwa anaenda kupigana vita moja. Huyu ndugu akajikusanyia watu 1,030, anataka kwenda nao vitani.
Mungu akatokea akamwambia, this season ambayo nataka kuiendea, I don't need this number of people. Sihitaji watu wengi namna hii kama unavyofikiri. Hebu kwanza waambie walio waoga warudi nyumbani kwao. Biblia inatuambia walirudi watu 20,000. Katika watu 30,000 waoga walikuwa 20,000. Maana yake unaweza ukawa na kundi kubwa sana la watu lakini la waoga. Hao ujue na uhakika new season Mungu atawa prune tu wote. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia bado wamebaki 1,000 support. Just if God is supporting you, uwe na uhakika utafika pale unapoenda. Hauhitaji watu 10,000, hauhitaji watu 30,000. Only 300 people is enough. Kwa sababu gani? Hauendi kwa uwezo wao, unaenda kwa uwezo wa aliyekuita na aliyekupa hiyo nafasi. Nasema na mtu mmoja asubuhi ya leo ya kwamba kuna watu Mungu ameanza kuwapruni kwenye maisha yako, halafu una fight kuwarudisha. Una fight kuwarudisha wani? Mwingine unaona kabisa hakupigii tena simu, wewe unaanza kumtafuta, hivi mbona umenigaya? Mbona umeniacha namna hiyo? Mbona unipigii tena simu? No, you never know. Inawezekana Mungu ndio ameshamweka pembeni, amekwambia huyu alikuwa anakuzuia. If somebody has gone, let him or her go. Alafu Mungu atakupa watu wengine. Mimi nataka nikuambie, kila aliyepandishwa kwenda kiwango kingine cha kimaisha kwenye Biblia, God select new person. Mungu aliwachagua watu wapya akaenda nao. Hata ukisoma habari za wana wa Israeli walipofika kwenye mto Jordan, hata wakati Yoshua anasimama nao, walioanza safari sio walioingia. Ya Daudi wako, kwa sababu new season, new season, new season ikitangazwa, Mungu anakubadilishia kila kitu. Kanisa, hallelujah. Hallelujah. Hata viongozi wa nchi, inawezekana alikuwa waziri kabisa na alikuwa anatembea kwa jinsi ya kawaida, anaendeshwa na gari moja tu, lakini alipotangazwa kwamba ni rais wa nchi, cheki, new season imetangazwa, anaanza. New season inapotangazwa, tulianza kuzungumza tangu juzi, lazima upanue mahali pa hema yako. Jambo la kwanza ambalo tulizungumzia, tulizungumza habari ya kuongeza demand. Tulizungumza habari ya kuongeza demand. Lakini jambo la pili ambalo nataka tuseme asubuhi ya leo, kwa habari ya kupanua mahali pa hema yako, calculate the value of time in your life. Hakikisha ya kwamba unafanya mahesabu ya thamani ya muda kwenye maisha yako. Mungu anipe kuongea haraka haraka nimalize. Fanya mahesabu ya thamani ya muda kwenye maisha yako. Na ili Mungu kaniambia kwa sababu anataka kutukumbusha. Kuna watu tumesahau ya kwamba hatuna muda wote tunaohitaji kwamba tunao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema kufanya mahesabu ya muda, Biblia inatuambia ukomboeni wakati. Enendeni kwa hekima. Kuna mambo ambayo kwenye maisha yetu lazima tujue hatuna muda wote tunaofikiri kwamba tunao. Unapoanza kupanua mahali pa hema, calculate the value of time. Wengi tunapofanya kitu chochote, tunafanya kitu bila kufanya mahesabu ya thamani ya muda. Kuna muda ambao unatumia kwenye jambo fulani, huwa hujawahi kuupigia mahesabu. Inawezekana unasema kwa siku nataka nipate kitu fulani, lakini haujapiga nikipate hicho kitu kwa muda gani. Kwa sababu inaweza ikachukua siku nzima, inaweza ikachukua miaka miwili, lakini ukalculate mahesabu ya muda. Labda kitu kingine niseme kwenye hili jambo ni kwamba inawezekana mnafanya kazi wote wawili kwenye sehemu moja, baba na mama, mnafanya kazi sehemu moja. Lazima ufanye calculation. Ni Mungu anakukumbusha, sio mimi nimekuja na wazo langu. Mungu anakukumbusha, unafanya calculation ya muda kwamba mko pale wote. Je, ni kweli kabisa na wewe mwenyewe unajipa haki yako? Ninazungumza habari ya watu ambao wao Mungu amewapa neema, mmejiajiri. Je, wewe unajilipa mshahara?
Mwangalie jirani yako usoni. Huo mfumo, jilipe mshahara, acha kujinyima haki yako. Jambo la pili kwenye hili, jali afya yako. Jali afya yako, mwambie jirani yako, jali afya yako. Ingekuwa ni mimi nisingeweza kusema mbele ya watu wao kuambia jali afya. Watu wanamna hii kuambia jali afya. Kama sio Mungu kusema nisingewaambia. Si kama mnanielewa kanisa la Mungu. Kwa hiyo Mungu anachotaka ujue, anataka kukukumbusha ya kwamba jali afya yako. Hebu fungua Kutoka 18 tusome mstari mmoja pale, miwili mitatu. Fungua Kutoka mlango wa 18. Kutoka mlango wa 18 tunaposema jali afya tunamaanisha nini? Sasa hili sio jepesi. Kutoka 18 mstari ule wa 14 anasema hivi, mkwewe Musa alipoyaona yote, ukianzia mstari wa 12 anasema Yethro mkwewe Musa akamletea Mungu sadaka ya kuteketezwa na dhabihu, na Haruni akaja na wazee. Mstari wa 13, asubuhi yake Musa akaketi ili awaapishie hukumu watu, na hao watu wakasimama kumzunguka Musa tangu asubuhi mpaka jioni. Mkewe Musa akayaona yote aliyowafanyia watu, akasema, jambo gani hili ulitendalo uwatendelealo watu? Kwani wewe kuketi hapo peke yako, watu wote kusimama kwako tangu asubuhi mpaka jioni? Musa anajitetea pale. Angalia hili anavyomwambia mstari wa 18, huna budi utadhoofika wewe na hao watu wako walio pamoja nawe, maana jambo hili ni zito mno kwako, huwezi wewe kulibeba peke yako. Musa anafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, anaketi anawaamua watu. Ni kweli kabisa anamtumikia Mungu, ni kweli kabisa anafanya kazi yenye faida, kazi ambayo ni mzuri. Lakini mkwewe alipotazama akamwambia Musa, hichi unachokifanya si sawa. Jambo hili ulifanyalo Musa si jema. Kwa nini kusimama wewe peke yako pasipo kuanzia asubuhi mpaka jioni? Ukisoma mistari iliyoendelea, alimwambia uwezi wewe peke yako hii kazi, unatakiwa upate watu wa kukusaidia. Biblia inatuambia akachagua watu, ndipo akapata habari ya kudelegate some powers to others. Nataka nikuambie nini asubuhi hii? Jali afya yako. Wapendwa, afya yako ni muhimu kuliko kazi unayofanya. Afya yako ni muhimu kuliko kazi unayofanya. Roho yako inategemea sana afya yako hata kumtumikia Mungu. Kwa sababu kama mwili wangu ungekuwa dhaifu, nisingesimama hapa kuhubiri. Kama miili ya watumishi hapa ingekuwa dhaifu, wasingekuja hapa. Sio kwamba rohoni mwao hawatamani kutumika. Sio kwamba rohoni mwao hawana upako. Upako unaweza kuwepo, lakini afya ikikataa, huo upako hauna kazi. Nataka nikuambie, unaweza ukawa na kazi yenye faida sana. Unaweza ukawa na kazi ambayo inakuzalishia sana. Lakini kama ujali afya yako, unajitengenezea bomu baya sana kwenye maisha yako. Tunaposema habari ya kuishi miaka mingi, mojawapo ya kitu ambacho Mungu anakukumbusha asubuhi ya leo, jali afya yako. Kuna watu wanafanya kazi bila kupata muda wa kupumzika hata kidogo, kama Musa. Upati muda wa kupumzika na unasema kabisa sina muda wa kupumzika. Maisha ya jinsi yalivyo, napumzikaje? Sina muda wa kupumzika kabisa. Mungu anasema na mtu asubuhi ya leo ya kwamba unajitafutia mabaya kwenye maisha yako. Mungu anakuhitaji na wewe urelax, anahitaji na wewe upate muda wa mapumziko. Sio unafanya kazi masaa 24 kila siku, siku saba za wiki, every day unalali sali moja, wakati mwingine unalala nusu saa, wakati mwingine ulali. Nataka nikuambie, Biblia hapa inatuambia kazi hii ifanyayo si jema, mchungaji Kimaro. Kanisa, haleluya. Jambo hilo ulifanyalo si jema. Mungu anakuambia wazi kabisa ya kwamba hili ulifanyalo si sawa. Angalia, utadhoofika wewe na hawa watu. Najua nimetupa jiwe mpaka huku, naelewa kabisa. Pigie Yesu makofi kama tunaenda pamoja, kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako, mwambie jali afya yako.
Lakini pia unakuta pamoja na kujali afya kupumzika, lakini pia watu wengi hatujali kula. Hatujali kula. Sio tu kula, lakini kuna kula aina mbili. Kuna kujali kula, unakula chakula gani, lakini kuna kujali time ya kula. Hapo ndio kasheshi ilipo. Najua umeokoka kabisa na neema ya Mungu iko juu yako, lakini kwenye hilo eneo wokovu umeshuka. Na tunataka tupandishe kiroho cha afya leo kwa jina la Yesu. Kiroho cha afya lazima kiwe juu. Sio kiroho tu cha kuomba, sio kiroho tu cha kunena kwa lugha. Tunataka na kiroho cha afya kiwe juu. Jamani, simgempige Yesu makofi kama mnanielewa asubuhi ya leo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia, unakutana na mtu anafanya kazi ngumu, lakini akiingia mahali cheke anachokula. Anakula kitu cha ajabu kabisa. Anafika pale anapiga full suit ya mawali maragi, halafu hamna hata tunda, hamna hata maji. Labda niulize hapa, nikiuliza lakini msijisikie vibaya, mina mnaniruhusu niulize hilo swali. Ni wangapi ambao kwa siku angalau unakunywa lita 4 ya maji kwa siku? Angalau. Mchungaji, ona maombi ulionayo leo. Hebu tuinue ambao tunakunywa angalau lita 4. Mchungaji, si unaona? Tunaendelea kunena kwa lugha, tunapanua mahali pa hema. Watu awali manye. Hebu sema, Bwana Yesu, kongoze kwanza sala ya toba kwanza. Pigie Yesu makofi kama mnanielewa asubuhi hii, kanisa. Haleluya. Unataka kufika mbali, jali afya yako. Unataka kufika mbali, angalia pia afya yako. Kuna watu ambao tunaenda hospitali tukiumwa. Sio kila gari unaloliona gereji lina tatizo. Lingine si unapelekaga for check up, mpendwa? Mbona hujipelekagi for check up kwenda hospitali? Kwa nini? Unajali gari yako kuliko wewe? Tazame jirani yako usoni, mwambie ili nalo limenipata. Kuna watu ambao service ya gari ikifika, they are very punctual, lakini wao a whole year hajawahi kuruka hospitali. Kwenda hospitali sio kupungukiwa imani. Kwenda hospitali unajaribu kuangalia afya yako imekaaje. Pima kila kitu, pima oili, pima kila kitu kama kiko sawa, angalia kama shock up siko vizuri, angalia kila kitu kama kiko sawa, ili kuanza tena mwaka. Kwa hiyo nataka niseme, kama hujajipeleka hospitali mwaka huu, kabla mwaka huu hajaisha, jiweke sawa kwa ajili ya mwaka 2018. Maana ni mwaka wa kazi, maana ni mwaka wa kazi, kanisa. Haleluya. Mwambie jirani yako, jali afya yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa ndio ule msitizo ambao tunasitizia kila siku, tuwe na bima ya afya. Watu wengi sana hatuna bima. Hatuna bima ya afya. Kwa hiyo ukiumwa unaanza kuwaza, hivi hela ya matibabu napata wapi? Wapendwa, cha kwanza jali afya. Afya yako Mungu anaiheshimu kuliko hata kiroho chako, kwa sababu hawezi akamkutumia duniani bila mwili wako. Jambo la mwisho, wakati unapanua mahali pa hema, ongeza, ongeza, ongeza mikondo ya kukulisha kwenye maisha yako. Ongeza mikondo ya kukulisha kwenye maisha yako. Ukisoma Mwanzo mlango wa pili mstari wa 10 mpaka 14, utaona wakati Mungu anamweka Adam kwenye bustani ya Eden, aliweka mito minne ambayo inamuingizia mahitaji yake kwenye bustani ya Eden. Kuna mto ulikuwa unaitwa, kuna mto ulikuwa unaitwa Pishoni, umejaa dhahabu. Kuna mto ambao ulikuwa unaitwa Gihoni, kuna mto ulikuwa unaitwa Hidekeli, na kuna mto Frati. Vyote vilikuwa vinaingiza. Nataka nikwambieje, usiwe na one stream, usiwe na njia moja ya kukusaidia kwenye maisha yako. Inatakiwa siwe zaidi ya nne. Ikikwama hii, these three are remaining. Ikikwama hii, bado hizi zipo. Nataka nikwambie, Mungu hataki uwe na njia moja. Hata kwenye bustani ya Eden ya kuweka njia moja ya uchumi ya kumsaidia Adam, aliweka njia zaidi ya moja. Kwa nini? Alijua anahitaji. Mimi nataka nikwambie, mwaka 2018 God is going to enlarge you kwa namna ambayo anakuongezea streams. Hawi na njia moja ya uchumi kwenye maisha yako. Sio mshahara peke yake, sio kampuni yako peke yake. Mungu anakufungulia na milango mingine. Kwa nini? Kwa sababu anapopanua mahali pa hema, lazima na wewe akuongeze. Na haya maombi Mungu aliniambia atatuombea mchungaji Kimaro. Haya, ili la nne, ili kufunguliwa hapa
tupate njia zingine, usibaki na njia moja. It's very risky. Ndicho Mungu alichosema. It's very risky. Ikikwama moja, unarudi zero. Lakini natakiwa kikikwama kimoja, you are still moving in your standard. Kwa sababu gani? Bado kuna channel nyingine zinaendelea kuingia. Ni wangapi mnanielewa asubuhi ya leo? Na ni wangapi ambao umesikia changamoto ndani yako kwamba Mungu ameniwekea changamoto? Hauruhusiwi kuwa na stream moja kwenye maisha yako. Kuna mto Frat, kuna mto Gihoni, kuna mto Pishoni, lazima viwepo kwenye maisha yako. Hichi kimejaa dhahabu, hichi kimejaa shaba, hichi kimejaa vitu vya thamani kutoka Ashuru, hichi kimejaa kitu fulani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu mwenyewe ame sema utajiri wa mataifa ameuweka kwenye maisha yako. Kama ameuweka kwenye maisha yako, increase your streams. Namba tusimame. Namba tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Siogope mchungaji. Jambo hili ulifanyalo si jema. Kama mnanikubalia jamani, baba awe anapata muda wa kupumzika, tumpigie Yesu makofi mengi. Na ndio maana nataka niseme hapa nimsaidie baba yangu kwamba akisema hahitaji watu usije. Uwe na hekima. Amina. Akisema kwamba sihitaji kuonana na mtu, bado unakuwa mpendo. Mbona uko hivyo lakini? Jali afya yake. Haleluya. Afya yake ikiwa vizuri, mimi nataka nikwambie hapa, hapa kitaeleweka tu kwa jina la Yesu. Nitaomba ombi moja. Alafu ili ombi la pili la kuombea Mungu achilie mikondo mingine ya kukuingizia au ya kukulisha kwenye maisha yako, ili ataliomba mtumishi wa Mungu upako huko juu yake. Inua mkono wako tuombe kwanza hilo moja. Inua ukiwa huko hata usije. Sema: e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninakushukuru maana msimu mpya katika maisha yangu ndio huu, nawe umesema nami. Ninaomba kwa jina la Yesu, wale watu ambao siwezi kwenda nao kwenye msimu mpya, Baba waondoe katika pendo lako, si kwa ugomvi wala kwa hasira wala kwa chuki, bali neema yako iwachekeche wote, iwapepete wote kwa damu ya Yesu. Ninaomba unipe Daudi wangu, wakina Daudi wangu, watu 300 walioshinda vita na Gideon, unipe kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu sema neno kwa dakika moja, mwambie Mungu akupe marafiki, wakati mtumishi wa Mungu anasogea kutuongoza kwenye hayo maombi mengine. Kwa jina la Yesu, Baba, pangua marafiki wabaya, pangua watu wabaya kwenye maisha yake Bwana, watu ambao wanampotezea muda, watu ambao wapo wanaiba baraka zake, watu ambao sio Yakobo kwa Laban, ambao wamekaa kwa Laban, Laban badala ya kutajirika anafilisika. Tunahitaji Yakobo ambaye akikaa kwa Laban, Laban atatajirika zaidi, na Laban najue ya kwamba nimebarikiwa kwa sababu ya Yakobo. Baba, ingeza watu wako katika maisha ya mtumishi wako, katika maisha ya baba huyo, wale wabaya wote tunawapokutisha, wale aliyowaweka kwenye kampuni yake, kwenye biashara yake, wanaomtia hasara, saa hii tunanyunyiza damu ya Yesu ikipangua na kupepeta makapi na ngano kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliha, kwa damu ya Yesu uwabadilishe. La Bwana, wabadiliki, waondoe, uwape watu wengine ambao wamebeba baraka. Wengine wanakuja kwenye hiyo kazi wamebeba miungu yao, wamebeba miungu ya baba zao, tunawapangua kwa damu ya Yesu, irike katikati ya watoto wako hao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka inua mkono wako juu pamoja nami. Ninajua katika maisha yako umesikia neno la Mungu, njia nyingi zaidi za kiuchumi na milango mingi zaidi ya kiuchumi na source of income, vyanzo vingine vya mapato kwenye maisha yako. Bila shaka unayo mawazo kadhaa ambayo umewahi kufikiri ya kwamba naweza nikafanya na hiki, naweza nikafanya na hiki, naweza nikafanya na hiki kwa ajili ya kuwa chanzo cha mapato. Inua mkono wako juu. Wakati ninapokuombea, ninaomba uvitaje, kwa sababu wewe unavijua vilivyo vya kwako, wewe unavijua. Mimi ni mchungaji, lakini mimi na shamba langu la michai chai,
Wewe sema kile ambacho unasikia kutoka ndani, Mungu akitenda na Mungu akisema. Yale mawazo ambayo yamesema na moyo wako zaidi ya mara nyingi, kama another source of your income, namna ambavyo ni chanzo kingine cha mapato. Sema mbele za Bwana kwa dakika chache. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Ninainua vyanzo vingine vya mapato, the source of income, juu ya watu hawa e Bwana, ambaye umesema na mioyo yao zaidi ya mara nyingi. Nami ninasimama kwenye madhabahu hii, ninakusihi usikie sauti yao na kilio chao na maombi ambayo watoto wako wanaomba. Ninayaandika projects mbalimbali ambazo watoto wako wamekuwa nazo, na ziandika tena kwenye madhabahu hii, Jehova El Shaddai. Baba, njia zile za kiuchumi, za kifedha, za kuongeza kipato, mbali na mishahara, mbali na mambo ya kawaida ambayo wanafanya yaliyo halali, Jehova ukaamuru baraka zako zikaambatane pamoja nao. Mpe mtoto wako neema ya kuendelea kufikiri na kuomba. Uwabariki watoto wako waingiapo na watokapo. Jehova, usikubali dhabihu na sadaka hizi ambazo wanakutolea hivi leo zikafungue milango pacha, milango ya baraka, milango ya neema katika maisha yao. Wabariki siku ya leo wanapoondoka nyumbani mwako, utukufu wako uwafunike njiani, watunze katika maisha yao yote. Wabariki waingiapo na watokapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako, pokea baraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kupa amani. Mungu akakufungulia milango mingine na vyanzo vingine vya mapato katika maisha yako. Yeye akufungulie milango mingine ya baraka, na ikawe milango saba katika maisha yako. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi waseme amen kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu, na kwa haraka naomba uchukue sadaka yako nzuri unapotoa sadaka na kuelekea kazini. Mungu wa rehema akutunze. Tukutane tena jioni. Ninakutakia siku ya baraka na siku yenye neema. Endelea kutoa sadaka ukiomba, ukimwambia Mungu, ongeza kipato changu. E Bwana, ongeza kipato changu. Ongeza vyanzo vya fedha na vyanzo vya uchumi katika maisha yangu. Kwa mujibu wa neno la Bwana, na kwa sababu ya kutii unabii, naenda kulala saa 2 kamili nitakuwa kitandani, saa 2 asubuhi. Usihangaike kunifuata, sigeuki nyuma, sikuangalii. Bwana amesema nami mbashara. Na Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana. Nimechoka vibaya mno, naenda kupumzika. Have a very nice day. Kwaherini. Ondoke. Hatua. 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 Mbele zaidi. Yesu, nipe hatua.